Wakenya wanisaidie kama niko wai, wasiongoje kama ati nimeenda kwa jogomeo. Ndio sasa unapata mtu amechanga 100,000, mtu amechanga 20,000 ili sasa Steve Mboy apumzike malipo ya maana na pana. Kama kuna uwezo sasa hivi munisaidie kama niko wai, msingoje nife. Na kitu gani maybe mtu ameweka kukufanyia kibaya sana, akue nani amekufanyia kitu mbaya sana ukikumbuka bado iko kwa kichwa tu, ukikumbuka unasikia uchungu sana, ni kitu ambacho kimekuhurt sana? Kenye iko imeniet sana kwa ati mimi ni umbwa, mimi nakaa nakaa tumbili, unaona, nakaa chokora. Steve Simbobo ndio watu wamejua nimekaa na vichuna wengi, unaona. Mostly vichuna wengi sasa hivi, vichuna wengi wanakuja kwangu wanataka tu vitu tatu, unaona. Umaarufu, pesa, na ile kitu nicho, ile kitu niko nacho, unaona, ndo wanangangania. Unaona kitu gani hiyo? Kitu gani Steve? Unajua pesa, umaarufu na kitu kona, hiyo kitu ni gani? Yaani watu wanataka ni na tuambie pia umepitia ma struggles gani. Tunaelewa mchumba anaweza kuja pale kichuna kwambie Steve mimi sikupendi, wewe sura mbaya nini. Kuna wale wanakuambianga vitu kama hizo ama wako? Wapo. Hebu tuambie ni changamoto gani umepitia nao kwa kutafuta mchumba na kupata mchumba. Haya, sasa kama una watch hii and sio ume subscribe to the YouTube channel and so you subscribe. Hey guys, how are you doing? It's me, your queen of content, Trudy Kitui, na niko hapa na nani? Martin Dean Kenya. Na tuko na mzee wa Matulinga, The handsome boy home and away. Leo kwanza luku imeweza. Steve Simbo Boy ametoa mziki moto moto. Inaitwaje Steve? Inaitwa Shega. Ukoaje? Niko Shega tu. Uko Shega tu. Yeah. Ting ting. Shega tu. Wacha niwapatie chorus kidogo. Tupe. Hakuna ngweri, hakuna bugda. Mambo iko Shega tu, hakuna ngweri, hakuna bugda. Mambo iko Shega tu. Ting ting ting. Shega tu. Na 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 na. Shega tu. Simple. Ndio manake. Shega tu. Hey Steve. Nam nam. Huo wimbo. Yeah, nam. Hey Steve, sijua hata nianzie wapi. Yaani wacha nikuambie wimbo ni kali ni. Anza popote, uanze mwanzo mwisho. Unajua hiyo ngoma kabla ngoma itoke, yaani ilikuwa na machangamoto kadhaa. Kwanza kuingia studio nilikuwa nimechoka. Mistari ya zipo. Yaani nilikuwa na chorus. Sasa kupata verse ni ngumu. Unaona mawazo mengi. Lakini tukataka nikakaa kidogo hivi. Amisari kakuja. Na Steve, maybe tuambie, imekukost karibu pesa ngapi kutoa ule wimbo? Hiyo ngoma mimi sijagaramikia. Ni waheshimiwa wawili ndio walikuwa wamegaramika kwa hiyo video. Kwanza nashukuru sana mheshimiwa Jagwa kwa kunisaidia kutoa hiyo ngoma. Alafu mheshimiwa pili anaitwa Moses Mwenda. Hao pia walichangia, pia alichangia kwa hiyo ngoma. Ngoma ikawa kali zaidi sana. Tukizungumza kwenye huo wimbo tu, mavazi yako. Steve, this is the song that umekuja na mavazi tofauti sana. Tukiangalia kuna ya Kihindi pale, kuna mavazi ingine tu. But ulikuwa smart. Tueleze kidogo, hiyo nani alikuja na idea ya kukuvalisha hiyo mavazi? Ama ni wewe mwenyewe uliamua you want to dress the way you are dressing? Okay, kuna rafiki yangu wa dhati pia kwa timu yangu anaitwa JJ. JJ alitafuta watu wa stylist. Mkubwa wao anaitwa Max na Kolo. So wakakuja tukoongea. Wakasema hii ngoma video inafaa ikue hivi na hivi na hivi na hivi. Na
Kuna watu pia wanasema kuwa kulingana na mavazi, wanasema Steve ameingia Illuminati kwa sababu ya yale mavazi. I don't know kwa nini waliona hizo dress code ni kama zinakaa Illuminati hivi. Uteza wambia nini? Wale watu wanafikiria Steve ameingia Illuminati. Okay, mimi siko Illuminati wala siko kwa Freemason. Mimi nilikuwa nataka najua siku hizi ma fashion zimepotea kwa muda. Unaona? So mimi nilikuwa sana naimiza watu kwamba fashion bado zipo, zipotea ni ile tu watu watilima nani kwamba zipo. Sasa mimi nikaamua sasa nivae hizo niuze fashion za Kenya. Unaona? Tukisikia na Max na watu wengine tulete hizo mavazi kwa market. Naam. Na Steve, maybe tuangalie kidogo tu kwa changamoto ambao umepitia kama wewe kama mwanamuziki. Tunaelewa changamoto ni mingi sana. Hebu tuambie changamoto kidogo ambazo maybe watu hawajui ulikuwa unapitia ukifanya hii kazi ya muziki tangu uanze. Watu wajua ngoma ya kwanza nilikuja nayo inaitwa Miadarati. Lakini watu wajui huko kwingine ilikuwa naimba ngoma za gani. Na kitambo kuna nilikuwa na group inaitwa Wisdom Boys. Tukatua ngoma inaitwa Ukimwi Asla. Lakini bahati mbaya mmoja wetu akaaga dunia, sasa tukabaki wawili. Huyu mwingine akawa atili manani kimziki sana. So nikachana naye sasa nikae kama Steve Simple Boy. Sasa hapo ndiko nikaendeleza kimziki. Naimba kwa barabara, mama mboga, baba mandazi, watoto wananipatia shilingi 10-10. Yaani Kenya tu mtu akona alikuwa ananipatia. So kuanzia hapo niko watu akanijua. Steve, ni kitu gani ukifikiria huwa kinakuuma sana wewe kama msanii, wewe kama Steve Simbo Boy, every time ukika hivi huwa kinakuumiza sana kwenye kwa unasikia uchungu yani? Mimi nasikia uchungu. Wengine wasema mimi si msanii, wengine wasema mimi ni kichaa, wengine wasema ati sina akili, wengine wasema ati mimi siwezi. Na ilali mimi naweza, unaona? Mimi kenyataka kuambia watu usichukulie mtu kwa kama mtu hawezi. Kama unaweza msaidie, msaidie. Na kama kuna kitu ambacho unaweza mwambia mwenzako, mwambie mimi naweza kusaidia hapa na hapa, unaona? So mimi Kenya, naomba wa Kenya wanisaidie, wasichukue kwamba mimi siwezi. So unajaribu kusema kuna vile umehitaji wa Kenya wa kusaidie, lakini huwa wanaona ni kama uko sawa, ni kama mentally, hauko sawa kiakili, hivyo ndio unajaribu kusema. So hicho kitu huwa kinakuumiza sana. Wa Kenya wanisaidie kama niko wai, wasiongoje kama ati nimeenda kwa Jogomeo ndio sasa unapata mtu amechanga 100,000, mtu amechanga 20,000 ili sasa Steve Simbo Boy apumzike malipo ya maana. Hapana. Kama kuna uwezo sasa hivi munisaidie kama niko wai, msingoje nife. Na hebu tuangalie pale nyuma kidogo tu. Umekuwa ukiomba msaada pale like watu wa kusupport kimziki. Na mbona Steve hujawahi kuja kwa mtandao ukasema napitia issue kama hii na hii na naomba Wakenya mnisaidie? Unajua jambo la kwanza, mnafaa ujue nilikuwa under management. Unaona? Haikuwa mimi, nilikuwa under management. So Kenya nilikuwa naambiwa, nilikuwa nafuata. Kwa sasa hivi mimi nipo. Simon ndio manager na pia niko na wafanyakazi wangu. Unaona? Na kama mtu anataka kunisaidia, kama mtu akona show ama deal, namba ziko. Na namba yangu ni inasema ni 07 97
0797-870095. Tazulia tena 0797-870095. Sivyo, kikubwa tu kimefanya kwa sababu I've done several interviews at a Dean na wanahabari kadhaa wamefanya interview na Steve, lakini leo ameamua kufunguka kusema kuwa watu wasingoje afariki ndo wakuje kumsupport. Kitu kikubwa kabisa kimefanya ukaamua kutamka haya maneno ama kusema hivyo ni nini? Kitu kenye imenifanya nitamke maneno kama hiyo, unajua wa Kenya hawajui background, wanajua kama msanii na hawajui kenye Steve anapitia. Unaona? So mimi kenye tunaomba watu wa Kenya wanisaidie kimuziki hata kimapato pia. Steve akuwe sawa. Na pia vile pia jambo lingine pia kama ni msanii uko na talent na hauna studio. Side studio imepatikana inaitwa Main Switch Production. Iko hapa Thika Road. Kuja na mangu sapetiana, ukitaka kurekodi unakuja. Pia ukuje pia urekodi ngoma. Na pia vile pia pia najua pia kule pia kuna pila walemavu pia wako na talent. Si ndio? Pia na atawasaidia. Kama ni mzazi na uko na mtoto wako mlemavu anajua kuimba, namba yangu sapetiana hapo, piga hiyo namba na nitakudirect mali studio iko. Na Steve, hebu umesema pale watu umekuwa ukisema kwa mtandao vitu mingi sana, watu hawakuchukulii maanani ama hawakuchukulii serious. Hebu tuambie, tunaelewa umepitia, nikipitia comment sections mingi sana huwa naona watu wanakutrash, wengine wanakutusi, wengine wanasema oh maumbile yako like wewe. Hebu tuambie hii kitu huwa inakuaffect kivipi? Okay, jambo la kwanza inani affect, lakini watu wajue kwamba binadamu, mimi ni binadamu kama watu wengine. Unaona? Kenya Mungu alikumba nayo na Kenya Mungu pia aliluma nayo. So hakuna haja ya kutusi mtu wala kudharau mtu. Unaona? You never know kwamba leo utanisaidia na kesho yake mimi nitakusaidia. Na kitu gani maybe mtu amewahi kukufanyia kibaya sana? Akuwe nani amekufanyia kitu mbaya sana ukikumbuka bado iko kwa kichwa tu, ukikumbuka unasikia uchungu sana, ni kitu ambacho kimekuhurt sana? Kanyiko imeniet sana kwamba unapata kazi nzuri. Mtu anasema ati hii kazi Steve Mbombe hafai kufanya juu ya maumbili yake na pia vile ako slow. Hapana, hii kitu inaniuma sana. So watu wanakuchukulia kuwa we ni mtu maumbile yako hayako sawa, haiko sawa, uko slow. Hiyo kitu kuumiza sana. Unaweza waambia nini labda watu ambao ufikiria hivyo? Because we always see comment section, watu wengi wanaonaga tu Steve yuko sawa, Steve sijui nini, vitu kama hivyo. Na Steve ameshasema kuwa hicho kitu huwa kinamuumiza sana. Waambie. Yeah, Wakenya mazima mwache kutusi, kunitusi. Munipokole kama msanii wenyu ama mtu wenyu wa karibu. Yeah, mkitaka usaidizi mtawasaidia. Na pia nikitaka usaidizi, pia mimi sasa nataka usaidizi kutoka kwenyu, msaidie. Ama vipi? Tusaidiane, tuache kulamuyana. Na hebu tuambie, umesema watu wamekutusitusi pale. Na ningependa tu kujua, maybe kuna mtu pale angeenda kujua ni matusi kama gani imekuuma sana watu wakikutusi pale kwa mtandao. Ati mimi ni umbwa, mimi nakaa nakaa tumbili. Unaona? Nakaa chokora. Steve Simbabwe ajue kuvaa. Steve Simbabwe si msanii. Steve Simbabwe, yani watu wameongea mambo mengi. Steve, ukiangalia saizi maisha yako,
watu wengi wao na expect Steve anafaa kuwa na drive ukipatana na mafans pale nje, cause most of the time Steve hawezi panda mate, akipanda mate hata waifika mafans picha nini ukiangalia saizi maisha yako ni kipi kinakukujia kwenye akili? Unaona kuwa maisha yako yanaenda vile ulivyokuwa umepanga, ama unaona yanaenda slow, yanaenda segemnege venye amesema, according to wewe mwenyewe? Okay, mimi najua Wakenya wako na matarajio mingi sana kwangu. Na wengi wanasema bwana Steve Simba bwana una gari. Steve Simba bwana una nyumba. Unaona? Mimi nasema ni kwamba Kenya ilifanya ni rudi nyuma ni kwamba ni management. Sikupata management mzuri. Unaona? Ndio maana walikuwa wananirudisha nyumba. Unaona? Kwa sasa hivi kwa vile niko hivi mimi nimeendelea pia niko nafanya kazi wangu, ila tu hakuna maktaba. Unaona? Sasa mimi ni manager na niko na group na pia wa Kenya pia. Sasa kama kuna kazi utaka kunipatia nipo, kama kuna deal nataka kupatia sababu nipo, kitu chochote tu yenye uko nayo. Mimi nipo sasa hivi. Haya, tunajua wewe ni mwanaume na ipo siku utataka kuwa na kichuna Naam. Right now as we speak, ni vitu gani ambavyo Steve unaangalia kwa kichuna, kwa sababu umekuwa kwa several relationships na zijenda vizuri, but right now pia wewe utakaa hivyo forever, utafika mahali useme manzee I need a lady in my life. Ni vitu gani ambavyo kichuna? Vitu gani ambavyo utaangalia kwa mwanamke Steve kabla ukubaliane naye ama umweke kwa nyumba yako? Asante, kabla ifike hiyo swali, ndio watu wamejua nimekaa na vichuna wengi. Unaona? Mostly vichuna wengi sasa hivi, vichuna wengi wanakuja kwangu. Wanataka tu vitu tatu. Unaona? Umaarufu, pesa, na ile kitu niko nacho. Unaona? Ndio wanang'ang'ania. Unaona? Kitu gani hiyo? Unajua, pesa, umaarufu na kitu uko nayo, hiyo kitu ni gani? Yaani watu wanataka ni kuinteract na mimi, vichona wanataka kuinteract na mimi. Unaona, wengine nasema Steve mimi nakupenda, Steve mimi nataka nikuzalie, unipatie zawadi ya mtoto, alafu tuachane, unaona? Lakini mimi si mtu kama mimi, si mtu wa kufanya usherati ama mtu akula bata. Mimi nataka dem ambaye ni mcha Mungu, hard working, na akuwe na heshima na utu. Vichuna wote umesema nataka umaarufu, nataka nini? Ni pesa ngapi mingi ushaipatia kichuna? Kwa vichuna umekuwa na wao mingi kabisa ushawaimpatia? Ikienda sana ni elfu nne. Sababu gani? Unajua ukitaka kujua ule mtu anakupenda kwa dhati, atakuwa na wewe wakati wa dhiki na faraja. Lakini ule mtu ambaye amekuja wakati mapato zipo, but huyo si mwanamke. Na mkichuna shai kupatia pesa ngapi mingi? Sasa acha wewe kupeana, yeye sasa kukupatia wewe. Hakuna. Haujawahi pewa hata? Sijawahi pewa. Hata gift bado. Na umesema vitu ambavyo unataka kwa mwanamke ni mcha Mungu nini? Lazima sisi ni wanaume Steve. Sisi ni lazima tuangalie maumbile. Akona figa kivipi? Ako sawa. Gongingo, usema gongingo. Hebu tuambie, ungependa hiyo? Okay, mimi kwangu mimi kila mzana ni muhimu. Awe 1GB au 2GB, 2GB ama 10GB. Wote walimo na Mungu. So kenye namata hapa ni tabia na heshima na vile yako. Na tuambie pia umepitia ma struggles gani? Kunaelewa mchumba anaweza kuja pale kichuna kwambie Steve mimi sikupendi,
wewe sura mbaya nini, kuna wale wanakuambianga vitu kama hizo ama wako? Wapo. Hebu tuambie ni changamoto gani umepitia nao kwa kutafuta mchumba na kupata mchumba? Ah, changamoto yenye nimepitia ni kwamba ndio wanadada wanakuja wengi sana. Lakini mtakona yule ni Steve Simba Boy, yule tu dakika ni mdanganya na mpenda, lakini roho yangu iko kwake. Unaona? Sio akisapata kenyataka kutoka kwangu, anaingia mitini. Ushaikatia kichuna akakukataa na alikwambia maneno gani? Kwa sababu umeenda, kama for example umekuja kwa Trudy, umesema Trudy mimi nakupenda, nataka ukoe mrembo wangu, hata ikienda vizuri tuoane, then kuna maneno nitakwambia. Kukukataa nitakuwa, kuna vitu ambavyo nitakwambia. Okay, nimekaa na vichina wengi. Vichina wengi wanakuwa, I sema Steve Zimba, mimi nimekataa na sijakubali. Unaona? Sasa wanakuja na ujanja. Either akuna boyfriend ama akuna bwana, naona wanaongea na bwana yake kwamba yule Steve Simba Boy ni celeb, wewe enda tu ukule pesa alafu rudi. Ushajikuta ume date mwa bibi ya wenyewe? Bibi wenyewe nime date bibi wenyewe. Lakini niligundua haraka. Ilichukua muda upi ukakuja kujua ai huyu ni bibi, huyu ni bibi ya mtu? Na kitu gani kilifanya ukajua ni bibi ya wenyewe? Nilifanya uchunguzi. Kuna demu alikuwa ameolewa, lakini hakutaka kusema ati ameolewa. So nikafanya uchunguzi kwa marafiki zake na madugu zake. So akasema huyu demu ameolewa. Ana instant na wewe, unaona? Sasa nikasema nikachoria. Na unaona ni kama siku moja utakai kuwa na mchumba na bibi na watoto? Kwa imani. Yote tunaachia Mwenyezi Mungu. Alafu tu swali tu kwa celebrities now. Kuna celebrities wengi Kenya. Ni yupi huyu ambao unasema ningependa sana nishikilie mkono wa ni support wine kwa muziki hata kimaisha? Ni nani huyu but lakini hujawahi patana naye? Already we have Jaguar amekam tu. Jaguar sakuja. Calligraph tu sasa patana naye. Ila tu alikuwa amesema kwamba alikuwa busy. Unakumbuka wakati babangu alikuwa amefariki? Unakumbuka hizo enzi? So tulikutana kwa pale nikoje pale kwa studio. So akasema akipata nafasi atanitafuta. So nasubiri tu bado. Lakini Steve upenda Calligraph. Hawezi fanya interview na Steve umalize kama hajataja Calligraph. Tunajua sisi ni wafalme wa hip hop. Although Calligraph kwa upande mwingine, sasa mimi sana nazingatia ujumbe. So huyo ningependa sana akushikilie mkono mfanye kazi naye. Ninam. Na mimi hajawahi kukupigia simu, umekuwa ukimtajataja sana, hajawahi kukupigia simu kukutafuta? Bado hajanitafuta. Wewe hujamtafuta kwa simu? Mimi kwa simu yake namba yake sina, lakini kama mtu akuna namba yake alete tuongea. Basi ongea tu na Calligraph kwa kamera. Ongea tu, angalia tu kamera, uongee na Calligraph, mwambie maneno. Wewe unamtambua? Steve umtaja sana wewe. Calligraph kwa kangu mimi nakutambua sana. Na mimi niko naombi mazee, panga siku ili uje tukutane tuongee mawili matatu, na itakuwa shega tu. Au sio? Hata kama ukitaka uje kwa remix ya Shega, haina shida. Unamkaribisha kwa remix ya mambo iko Shega tu. Naam. Shega. Alright, labda tukimaliza Simba Boy, kwa sasa mahali umefika, it's all about mafans wako. Tunaona wimbo wako wa Shega umefika almost 90,000 views, unaelekea 100.
ni kitu gani ambacho ungependa kuambia mafans kwa sababu wamekusupport pia kwenye huo wimbo na tunatarajia tena nini kutoka kwa Steve Simbopo? Okay, jambo la kwanza nimeshukuru sana watu wamepokea ngoma kwa uzuri na unyenyekevu. Msupport hiyo ngoma itafika hata kama ni 10 million. Atashukuru sana. Na pia vile vile pia kuna vitu mingi zinakuja hapa Main Street kutoka kwa Steve Simple Boy. Au sio? No manake. Mm. I think tumemaliza. Yeah, sidhani kama kuna swali lingine. Maybe waongee tu na mafa au ashaongea na mafans.